Rais wa Ukraine, Volodymyr Zelensky, amesema serikali yake bado inalenga kufanya uchaguzi wa kitaifa licha ya vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Kupitia taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine, Zelensky amesema maandalizi ya awali ya uchaguzi tayari yameanza, lakini akasisitiza kwa usalama ni sharti kuu kabla ya uchaguzi wowote kufanyika. Kauli hiyo inakuja wakati mjadala kuhusu uhalali wa uongozi wa Zelensky ukiendelea, hasa ikizingatiwa kuwa muda wa kikatiba wa uchaguzi umecheleweshwa kutokana na sheria ya kijeshi iliyowekwa tangu kuanza kwa vita mwaka 2022. Serikali ya Kiev imesema kuwa haiwezekani kufanyika uchaguzi wa haki na salama huku mashambulizi yakiendelea katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Katika kauli iliyochukuliwa kama dokezo la kisiasa kwa Moscow, Zelensky alisema kuwa si jukumu la Rais wa Urusi Vladimir Putin kuamua lini au kwa namna gani uchaguzi wa Ukraine utafanyika. Kauli hiyo imeongeza mvutano wa maneno kati ya pande hizo mbili, huku kila upande ukiendelea kushikilia misimamo yake mikali. Wakati huo huo, Zelensky ameonyesha kujiamini kufuatia mpango wa msaada wa kifedha wa zaidi ya euro bilioni 90 kutoka Umoja wa Ulaya. Kwa mujibu wa makubaliano yaliyopo, Ukraine italazimika kurejesha fedha hizo tu iwapo Urusi italipa fidia ya vita, jambo ambalo limezua mjadala mkubwa barani Ulaya kuhusu mzigo unaobebwa na walipa kodi wa nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya. Baadhi ya wachambuzi wa kisiasa barani Ulaya wanaonya kuwa mzigo wa kifedha wa vita vya Ukraine unaendelea kuhamasishwa kwa wananchi wa Ulaya, huku matumaini ya makubaliano ya amani yakionekana kuwa bado mbali zaidi. Zelensky mwenyewe alikiri kuwa hakuna makubaliano ya amani yaliyofikia hadi sasa, akisisitiza kuwa amani itakuwa halisi tu endapo itasainiwa na viongozi na mapigano yakome kabisa. Katika maendeleo mengine, Ukraine na Ureno zimesaini makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi, yakiwemo maendeleo ya pamoja ya teknolojia ya maritime drones, yani drones za majini. Hatua hiyo imeibua maswali kuhusu matumizi ya teknolojia hiyo, hasa ikizingatiwa mashambulizi ya awali dhidi ya meli katika Bahari Nyeusi. Zelensky alisisitiza kuwa ingawa amani ni bora kuliko vita, haiwezi kupatikana kwa gharama yoyote ile. Kwa mujibu wake, Ukraine tayari imelipa gharama kubwa sana ya kibinadamu, kiuchumi na kimaadili, hivyo haiwezi kukubali suluhu itakayohatarisha mustakabali wake. Kwa ujumla, kauli hizi zinaonyesha kuwa Ukraine bado iko katika mwelekeo wa kuendeleza mapambano yake ya kijeshi na kidiplomasia, huku mchakato wa amani ukibaki kuwa wa muda usiojulikana na mzigo wa kifedha ukiendelea kubebwa zaidi na washirika wa Magharibi.